screwdriver kwa ama achana tu hapo uhitaji screwdriver. sasa anzisha Nishaanza. unafungua hizi screwdriver tatu, hizi screw tatu 1 2 3 4 5 tano, sio tatu, tano. Alafu unachomoa aka, unakatoa, unaweka kando. Unakuja unachomoa hii, unaitoa, unaweka kando. Unachomoa hii glass, this one inakwanga imekaa hapa hivi iko mpaka na reli yake hivyo. Unaichomoa, unaweka kando. Then hii unainua, na vile unainua, unaichomoa, unaitoa, nikiusiaga unaiweka kando. Then sasa glasses zenye unapanguza ni hizi hapa. Hii inakwanga originally hapo, so unaivuta hivi, unaitoa nje. So kuna glasses kadhaa, kuna hii glass hapa. Hii ni ya ADF. Hii ni ya ADF. Then kuna hii glass nyingine hapa ndani. Hapa this glass. Hizo ni mbili. Then kwa scanner, kwa hii scanner ya ndani ya kioo kuna hii glass hii hapa. This one here. This glass hata ukiangalia iko na vumbi kidogo, lakini tutapanguza. Hiyo unapanguza hiyo. Then unakuja unapanguza hii taa yake hii. Taa yake ni hii. Hapa kuna glass mbili peke yake, hii na hii taa. So unapanguza hii na unapanguza hii taa. Hapa hivi unapanguza hii, unapanguza hii nyingine iko hapa ndani. Bora tu muone glass imereflect. Hiyo glass panguza. Itakuwa sawa. Kati.